Naoneshwa na Mungu, si Mungu alikuonesha. Bishop Kiuna amegojeka muda mrefu, na amegojeka kansa ikaenda. Sasa wewe ulisikia hiyo, ndio ukaanza kutabiri. Na sasa nyinyi manabii mafiki, wacheni kutabiri mabaya, basi tabirini mazuri. Siku moja si uponye mtu, weke mtu hapo kwa TV? Kwani kila siku ni kutabiri mtu anakufa? Si ukufe wewe ng'ombe, kufa wewe mkufa. Waka wezi kuwa ati kila saa ni kuogea tu mambo ya makifo, na watu wanaangaika huku, wanahitaji kuponywa, wanahitaji deliverance. Ati kila saa mtu akinuka, I saw Kenya, you saw mama yako. Don't bring nonsense in Kenya. Ati alionesho, ati nabii, ati bishop moja Kenya atakufa. Sasa kwani nani asiyekufa? Nani? Ye mwenyewe Kiuna alikuwa ameimba nyimbo, anasema heaven is my home. Kwani mimi nitakaa hapa miaka mingapi? Nani anakaa hapa kama ni bishop? Kama Seruru ameenda, Bonki ameenda, TN Osman ameenda, we have to go. Usijitetea ati umetabiria Kiuna ati ni Kiuna. No, time will come even you will go. Kama we basi nabii, tabiri mazuri. Naenda Kitengela na tabiri leo, moto itawaka Kitengela, moto. Wale manabii, look at this now. Tuonesheni ile kazi Mungu anafanya. Wacha ma stories zile sijui za kutoka wapi. Mimi hakuna kitu sijatumia.